see, habari za asubuhi, habari za siku nyingine tena ambayo tunakutana kama kawa kama jaz katika uchambuzi wa magazeti ya michezo na burudani chini Tanzania ndani ya Mac Online TV. So gazeti pendwa la Sport Extra laandika Oka amenoga Simba, mgunda anza kundi wake. Kiungo wa Simba Oka ameonekana ameanza kufanya kazi nzuri sana ambayo inatokana uwezo wa kocha Mgunda kumnoa mchezaji huo kurudi kwenye makali yake ambayo alikuwa katika kule nchini Ghana. Bosi Yanga ampa ujanja Nabi. Bosi wa Yanga ampa ujanja Nabi baada ya sare 0-0 dhidi ya Kabu Afrikane. Yanga yatembeza hadi kwa Mkapa. Waarabu wakaza. Kwenye picha kocha Nabi amekasirika baada ya matokeo mabaya dhidi ya Kabu Afrikane. Hajawahi kushinda mechi yoyote international. Sio ya kirafiki, sio ya kawaida. Mgunda aitaka rekodi Simba. Akizichambua dakika 540 za moto. Kocha Mgunda ataka kushinda Simba akichambua dakika 540 ama mechi 8 ambazo alikuwa nazo pale katika klabu ya Simba Sports Club. Nabi amtaja Aziziki katika kufungwa au kupoteza mechi yake dhidi ya Kabu Afrikane. Amtaja Aziziki kuwa katika mchezo mzuri. Kisa Afrika, Mourinho apiga hodi FIFA, ingali aweka rekodi UEFA. Ndio gazeti la kupendwa, gazeti la Sport Extra. Tukiingia katika gazeti la Mwanasport laandika Maudiano Yanga milioni 630 mezani. Kionesha picha wachezaji wa Yanga, Aziziki pamoja wachezaji wengine milioni 600 mezani za wekwa ili kuunda mpango kabisa ili kwenda kushinda mechi dhidi ya Kabu Afrikane Novemba 9. Aluti ampa jeuri Mgunda. Striker anika kila kitu, asema sio kawaida yake. Ni kiungo Mgunda, kiungo Putin si mwingine. Sadio Kanuti ampa jeuri Mgunda kuwa atafanya vitu vizuri na vitu vingi katika uwanja. MC na siku 10 Geita, ongara mzuka mwingi. Chongo Teniagi huwa hapa. Ndio gazeti la kupendwa la Mwanasport. Katika wa Machinga Sport nasema kisa Mayele kocha Afrikane aingia kichete maudiana Tunisia. Kisa uwezo wa Mayele kocha Kabu Afrikane ameshaanza kuingia uoga katika mechi ya maudiana. Ilunga vichua siri ya kandi Simba, atamani lejea uwanjani. Asani Lilunga HD baada kupata majeraha amefikiwa kupigana ambacho Simba anafanyaga kambini na kijana ambacho amefanya paka asiwe Simba leo. Yanga Sports Club yalazimishwa sare 0-0 na Kabu Afrikane. Katika gazeti lako la Uhuru Sport laandika Yanga kosa lilelile ambalo kulifanya mechi ya kwanza wamelifanya tena. Yatamba kupindua meza Tunisia, kazi akijua sababu. Kwa picha ya mchezaji wa Yanga Aziziki akiwa mchezaji wa Kabu Afrikane. Sala aweka rekodi Ulaya, rekodi yani chipata gazeti la Uhuru. Dr. Mpango kunogesha tamasha la Kasumba. Kunesha siri ubora wa chama yaandikwa, yaweko wazi siri ya ubora wa kiungo wa Simba Sports Club si mwingine bali ni Kotos Chota Chama. Hayo ndio baadhi ya magazeti ambayo kuandalia ya michezo ya burudani leo hii. Usisahau kusubscribe, share, like, comment. Ciao.